2 weeks, bro. Na sasa ina kuita unanilenga. Na kuita unanilenga wewe. Siko hapa amejua. Hapo amejua aje? Wewe unajua nani naongelea? Mtaacha kunisika. Why are you holding my hand? Why are you holding my hand? No, unajua kwa nini? Do you know whom I'm talking about? Unanijua? Huyu jamaa anajua wewe. Una nini? Wewe unanijua? Ngoja, unanijua. Na wewe unanijua mimi. Mbona unatembea limo yangu wewe? Unajua kwa nini kuzaile shule nilitoka? Unanitishia. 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 Unanitishia bro. Ruka. Mpuzi mkubwa. Kupata wewe. Ile jamani. Uwezi niambia unataka niuawe. Lazima nimshike. Uwezi niambia wewe unataka niuawe. Huyo jamani moto.